Vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kupitia sekta hii, wananchi wanapata taarifa zinazowawezesha kushiriki kamilifu katika maendeleo ya taifa. Aidha, vyombo vya habari vina jukumu la kukuza uwazi, uwajibikaji na utawala bora. Hii ni sababu kubwa inayotufanya sisi sote tuendelee kuipa sekta ya habari na utangazaji nafasi maalum na kuhakikisha inaimarika kila siku. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wajumbe wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari chini ya mwenyekiti wake nguli wa habari na gwiji wa utangazaji Bwana Tido Muhando kwa kuteuliwa kuwa sehemu ya chombo hiki muhimu kinachosimamia taaluma ya uandishi wa habari nchini. Tuwapigie makofi. Uteuzi wenu ni ishara ya imani kubwa ambayo taifa linayo kwenu katika kusimamia maadili, weledi na ustawi wa tasnia ya habari. Nyote mna uzoefu na ujuzi wa hali ya juu katika nyanja mbalimbali za habari, utangazaji na mawasiliano. Tuna imani kuwa kupitia uongozi wenu, bodi hii itatekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kuhakikisha uandishi wa habari unazingatia weledi, ukweli na uwajibikaji kwa jamii. Tasnia ya habari ina mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu, hasa katika kuhabarisha umma, kuhimiza uwazi na kukuza utawala bora. Tunategemea mchango wenu katika kuimarisha misingi ya taaluma hii ili iweze kuleta manufaa zaidi kwa wanahabari na jamii kwa ujumla. Sekta ya habari na utangazaji hapa nchini na duniani kote imepitia mabadiliko makubwa yanayotokana na maendeleo ya teknolojia ambayo yamewezesha upatikanaji wa taarifa na kuongeza idadi ya vyombo vya habari. Mabadiliko haya yameimarisha demokrasia na utawala bora, yamehimiza uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza, na yamefanya upatikanaji wa habari kuwa rahisi na wa haraka zaidi. Kutokana na maendeleo haya ya teknolojia, kumekuwa na njia za kisasa za kukusanya, kuchakata na kusambaza habari, kuibuka kwa taasisi zinazolinda na kutetea maslahi ya vyombo vya habari na waandishi wa habari, kuongezeka kwa taasisi zinazotoa elimu ya uandishi wa habari na mawasiliano, kuanzishwa kwa vitengo vya mawasiliano serikalini ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za serikali, kuanzishwa kwa televisheni na redio za mtandaoni, mabadiliko kutoka mfumo wa utangazaji wa analojia kwenda wa kidijiti, na kuongezeka kwa matumizi ya mitandao ya kijamii katika usambazaji wa habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kwa miaka kadhaa serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha sekta ya habari na utangazaji nchini inakuwa na inayotoa huduma kwa weledi na kwa kuzingatia maadili. Tumeshuhudia maendeleo makubwa katika eneo hili, ikiwemo ongezeko la vyombo vya habari vya umma na binafsi, maendeleo ya teknolojia ya habari na ushirikiano mzuri kati ya serikali na wadau wa habari. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta falsafa ya 4R, yani maridhiano, reconciliation, ustahimilivu, resilience, mageuzi, reforms, na ujenzi mpya, rebuilding, ambayo utekelezaji wake kwa vitendo umekuwa na mafanikio makubwa katika sekta ya habari. Aidha, serikali ya Tanzania imechukua hatua madhubuti za kuweka mazingira wezeshi kwa sekta ya habari. Hatua hizi zimejumuisha uboreshaji wa sera, sheria na mifumo iliyokuwa ikilalamikiwa inayohakikisha uhuru wa vyombo vya habari, uwazi na uwajibikaji. Sote tunafahamu kuwa serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya huduma za habari sura ya 229 ili kuboresha uhuru wa vyombo vya habari na kulinda haki za wanahabari kupitia mchakato wa majadiliano na wadau wa habari ili kuhakikisha mazingira rafiki kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari kwa ujumla.
Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika kukuza uhuru wa habari na uwazi, serikali imefungua milango kwa vyombo vya habari binafsi na vya umma kufanya kazi kwa uhuru zaidi. Ni katika kipindi hiki ambapo hatua muhimu na ya kihistoria iliyochukuliwa kuruhusu magazeti yaliyofungiwa na vyombo vingine vya mtandaoni kurejea ulingoni na kuhakikisha vinafanya kazi kwa uhuru bila ya hofu ya vikwazo vyovyote, mradi tu vinazingatia sheria, taratibu, kanuni na maadili ya uandishi wa habari katika wigo unaotolewa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mipaka inayowekwa katika ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6 kumekuwa na ushirikiano mkubwa kati ya serikali na wadau wa habari kupitia majadiliano ya mara kwa mara yanayosaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya habari. Serikali imehakikisha kwamba maslahi ya sekta ya habari yanazingatiwa katika sera na sheria, hatua ambayo imeendelea kuimarisha ushirikiano kati ya pande zote na kuondoa vikwazo vya kikazi. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kutokana na ongezeko kubwa la vyombo vya habari, kumekuwa pia na ongezeko kubwa la idadi ya waandishi wa habari wanaofanya kazi katika vyombo vya habari, jambo ambalo linahitaji usimamizi wa kitaaluma ili kuhakikisha waandishi wa habari wanafanya kazi kwa kufuata maadili ya taaluma yao. Hivyo serikali ilitambua umuhimu wa kuwa na sheria inayosimamia sekta ya habari ili kukuza weledi, na kwa mantiki hiyo ilianzisha bodi ya ithibati ya waandishi wa habari chini ya sheria ya huduma za habari sura ya 229, bodi ambayo tunaizindua leo hapa. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, uteuzi wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari ni mafanikio mengine makubwa ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Bodi hii ina majukumu kadhaa yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Naomba niwakumbushe tu kuwa majukumu hayo ni pamoja na kuthibitisha na kutoa vitambulisho kwa waandishi wa habari kwa mujibu wa sheria, kusimamia uzingatiaji wa maadili ya taaluma ya waandishi wa habari, kuzingatia viwango vya kitaaluma na kukuza maadili mazuri na viwango miongoni mwa waandishi wa habari, kuishauri serikali katika masuala yanayohusu elimu na mafunzo kwa waandishi wa habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, majukumu mengine ya bodi hii ni kushirikiana na taasisi nyingine zinazohusiana na masuala ya habari, kuweka viwango vya taaluma na mafunzo kwa waandishi wa habari, kuanzisha ushirikiano na taasisi nyingine za aina hiyo ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano, kuandaa mafunzo kwa waandishi wa habari, kutunza orodha ya waandishi wa habari waliothibitishwa, kusimamia hesabu za fedha, mali na madeni ya bodi, na kutekeleza kazi nyingine ambazo waziri anaweza kuelekeza. Umuhimu wa ithibati. Kuwathibitisha, yani accredit, waandishi wa habari ni hatua muhimu katika kuhakikisha taaluma ya uandishi wa habari inazingatia viwango vya kitaaluma, maadili na uwajibikaji. Kupitia ithibati itaonyesha waandishi wa habari wenye sifa stahiki na waliopata mafunzo yanayohitajika ili kufanya kazi kwa ufanisi. Hii itasaidia kuimarisha weledi katika tasnia ya habari na kudhibiti usambazaji wa habari zisizo sahihi. Vile vile itasaidia kulinda haki na uhuru wa waandishi wa habari wanapotekeleza majukumu yao. Waandishi wa habari wanaotambulika rasmi wana nafasi nzuri ya kulindwa dhidi ya vitisho, manyanyaso na madhila wanayoweza kukumbana nayo kazini.
Kwa njia hii, ithibati inakuwa nyenzo muhimu ya kuimarisha mazingira salama ya uandishi wa habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika dunia ya sasa yenye wingi wa habari, wananchi wanaweza kutambua vyanzo vya kuaminika vya habari na kuepuka upotoshaji unaoweza kuleta taharuki katika jamii. Pia ithibati inachochea uwajibikaji kwa waandishi wa habari. Waandishi waliothibitishwa wanawajibika kwa bodi, jambo linalorahisisha usimamizi wa maadili ya taaluma. Ikiwa mwandishi anakiuka maadili ya uandishi wa habari, ni rahisi kuwajibishwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Hii inasaidia kudumisha weledi na uwajibikaji katika sekta ya habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kuthibitishwa au kupewa ithibati na bodi kunakuza hadhi na heshima ya taaluma ya uandishi wa habari, kama ilivyo kwa taaluma nyingine kama sheria, uhandisi, udaktari, ufamasia, uhasibu. Waandishi wa habari pia unapaswa kutambuliwa rasmi kama taaluma yenye hadhi na umuhimu mkubwa katika jamii. Kupitia ithibati, waandishi wa habari wanapata utambulisho rasmi unaowezesha kufanya kazi zao kwa heshima na uadilifu. Mbali na hayo, waandishi wa habari waliothibitishwa wanaweza kupata unafuu katika kupata habari kutoka kwa taasisi za serikali na sekta binafsi kwa kuwa wanatambulika rasmi. Hii itarahisisha kazi yao ya kukusanya na kusambaza habari sahihi kwa umma na kulinda usalama wao, hasa wanapofanya kazi katika mazingira hatarishi kama vile migogoro au wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kuhusu mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari. Mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari ni chombo muhimu ambacho kimeundwa chini ya sheria ya huduma za habari na kinapaswa kusimamiwa na bodi hii. Moja ya maeneo muhimu ambayo mfuko huu unapaswa kuchangia ni katika kukuza maudhui ya ndani, local content, kuimarisha utafiti wa habari na kuhakikisha upatikanaji wa mafunzo ya mara kwa mara kwa wanahabari ili kuboresha utendaji wao na maendeleo ya sekta ya habari kwa ujumla. Kuhusu kukuza maudhui ya ndani, yani local content, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, maudhui ya ndani, local content, yana mchango mkubwa katika kuendeleza utamaduni, mila na desturi, historia ya nchi yetu, ujenzi wa umoja, mshikamano na amani ya taifa na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari utawezesha waandishi wa habari kuboresha ujuzi wa kuandika habari njema zenye muktadha wa ndani. Kupitia mafunzo haya, waandishi watapata mbinu za kuandika habari zinazohusu nchi yetu, historia yake, mila zake, desturi zake, utamaduni wake na mambo yote yanayoitanabahisha Tanzania kama taifa kati ya mataifa mengi, lakini pia maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali. Na hili ni muhimu sana sasa, kama nitakapoeleza baadaye tunapozungumzia artificial intelligence au Kiswahili akili unde au akili mnemba. Pia mfuko huu utachangia kuongeza ubora wa habari za ndani kwa kuwapa waandishi mbinu za kuandaa maudhui yanayovutia, yanayoaminika na yanayokidhi viwango vya kimataifa vya uandishi wa habari. Kwa kuimarisha sekta ya habari na utangazaji, waandishi na watayarishaji wa vipindi watapata ujuzi wa kubuni na kuandaa maudhui ya ndani yenye mvuto
ambayo yanaweza kushindana na maudhui ya kimataifa na hivyo kukuza sekta ya burudani na utamaduni wa ndani. Kuhusu kuimarisha utafiti katika sekta ya habari, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, utafiti ni nguzo muhimu katika uandishi wa habari wa kina. Ukitaka kuandika habari kwa maki na uketo, huna budi kufanya utafiti. Kwa maki na uketo, huna budi kufanya utafiti, na hasa taarifa za uchunguzi. Mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari utawezesha waandishi wa habari kuwa na uwezo wa kufanya utafiti wa kina kwa kuwapa mafunzo juu ya mbinu bora za ukusanyaji wa takwimu. Waandishi watajifunza njia sahihi za kupata na kuchakata takwimu kwa ajili ya kutoa taarifa zenye ushahidi wa kisayansi. Kupitia mafunzo, wanahabari watapata ujuzi wa kuandika habari za uchunguzi ambazo zinahusu masuala nyeti kama vile rushwa, haki za binadamu na maendeleo ya kiuchumi. Mafunzo hayo pia yatawezesha waandishi kutumiwa vyanzo sahihi vya habari, kuepuka upotoshaji na kuhakikisha kuwa taarifa zinazotolewa zinategemewa na kuaminiwa na jamii. Kwa maana hiyo, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, mafunzo ya mara kwa mara ni muhimu kwa waandishi wa habari ili waendelee kuendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya sekta ya habari. Mfuko wa mafunzo utawezesha waandishi kuongeza ujuzi wa kiteknolojia kwa kuwapa mafunzo kuhusu matumizi ya teknolojia mpya kama vile uandishi wa habari za kidijitali, matumizi ya mitandao ya kijamii kwa uandishi wa habari, usimamizi wa vyombo vya habari vya mtandaoni na matumizi ya akili mnemba au akili unde, yani artificial intelligence. Ujio wa akili unde unatupa jukumu la kuhakikisha tunaandika habari nyingi chanya juu ya nchi yetu katika lugha zote, yani Kiswahili na Kiingereza. Akili unde haiandiki yenyewe habari, bali inakusanya na kuchakata taarifa zilizopo na kutoa andiko. Wengi wanadhani yenyewe inaandika. La hasha. Inakusanya habari ambazo ziko, inazichakata na kuziweka pamoja. Kwa hiyo ukiandika habari hiyo hiyo kuhusu Tanzania kwa Kiswahili, inakupa taarifa chanya. Chukua, iambie akili unde ikuambie habari za Julius Kambarage Nyerere kwa Kiswahili. Taarifa zake nyingi ni chanya: mafanikio, ujenzi wa taifa na umoja. Ipe hiyo hiyo ikuandikia habari za Julius Kambarage Nyerere kwa Kiingereza, uchanya wake unapungua. Maana yake ni tuna jukumu sasa la kuandika taarifa nyingi chanya kuhusu nchi yetu, siasa zetu, utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu, ili yule atakayetafuta taarifa hizo kupitia ChatGPT apate taarifa chanya za nchi yetu. Narudia, taarifa chanya. Taifa lolote lile, heshima na hadhi yake ni taarifa chanya kuhusu hiyo. Aidha, akili unde au nemba na matumizi yake imeibua masuala ya maadili na masuala mengi sana ya maadili. Kama mmeangalia jana YouTube jambo lililotokea nchi fulani, akili unde imetoa picha wale watu wanapigana ngumi, bila kutaja, nadhani naeleweka. Tulioona kabisa yaliyotokea na baadaye yanayoendelea, wale watu wanapigana wakati kila mtu anajua hawakupigana. Na ukiangalia huoni kabisa kwamba unaamini kabisa, na hakika baada ya miaka 5 ijayo watu wakiangalia ile video clip wataamini kwamba wale watu walinyukana. Kwa hiyo imeibua masuala makubwa sana ya maadili. Lakini akili unde pia imeleta swala la bias. Hilo
la maudhui, bias ya kijinsia, bias ya rangi, bias ya mambo mengi sana. Akili unde hiyo hiyo. Kwa hiyo maana yake nini? Lazima pia tuanze mjadala wa maadili na usimamizi wake kisheria. Sababu watu wanadhani teknolojia inapokuja mpya haina changamoto. Hatuwezi kuiepuka akili unde au akili mnemba. Lakini tujue pia ina masuala ya maadili, ina masuala ya upendeleo, ubaguzi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tufikirie swala la maadili na usimamizi wake kisheria. Tunapohimiza matumizi yake, bodi ya ithibati sisi tunaangalia maadili. Wengine wataangalia kuikuza kiteknolojia. Kuhusu umuhimu wa waandishi wa habari kutabahari, yani kufanya specialization. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika nyakati za sasa, hata wakati wetu, na kutokana na kukua kwa teknolojia na mahitaji ya jamii, ni muhimu sana kwa waandishi wa habari kutabahari. Ndiyo watakuwepo wale generalist, lakini lazima tuwe na kundi la walio tabahari, specialization. Na hapa specialization mimi sizungumzii mgawanyo, huyu mwandishi wa michezo, huyu mwandishi wa huko mtu atabahari. Hata katika michezo atabahari, kuna aina nyingi ya michezo. Kwa kujikita katika eneo fulani la kuripoti na kuandika makala au kutengeneza makala jongefu kama vile siasa, uchumi, afya, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Na nikizungumza mazingira, science na teknolojia, ndugu Mruma anamfahamu mwenzetu ambaye alitabahari mpaka baadaye akatoka akaenda kufanya kazi Umoja wa Mataifa. Lakini pia uandishi wa uchunguzi, investigative journalism. Lakini pia kuna jambo ambalo tumeliweka pembeni, hatuna budi kulirudisha tena, development journalism, uandishi wa shughuli za maendeleo, na hasa mabadiliko makubwa yanayotokea vijijini. Vyombo vyetu vya habari, ukiondoa Radio Jamii, vyombo vikubwa hivi vinaandika habari sana matukio ya kitaifa na mambo ya vijijini, lakini hayaleti picha ya hali na mabadiliko ya vijijini ili watu wa mijini wakavijua na watu wenyewe wa vijijini wakajiona katika vyombo vya habari. Katika miaka hii minne yamefanyika mabadiliko makubwa sana vijijini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja ya legacy yake atakayodumu kwa miaka mingi ijayo ni rural transformation and the empowerment of the rural folk. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mabadiliko makubwa ya ubora wa maisha ya watu vijijini na kuwapa uwezo wa kufanya. Shule kwa mfano, nendeni leo katika shule mpya, myaone madarasa ya awali yaliyojengwa katika shule hizo na viwanja vya watoto kucheza. Alafu mfikirie mtoto huyo wa miaka 5 naye kwenda pale, moja kwa moja amejenga shauku ya kusoma. Mko hapa ambao tulianza darasa la kwanza nje, tuliandika chini kwenye udongo na miti. Leo watoto hawa wanaingia katika yale madarasa. Kwa wengine wataona jambo hilo lina umuhimu gani, lakini kwa mimi na wengine hapa hilo ni jambo kubwa sana. Toka darasa la kwanza nje unaandika chini kwa udongo. Leo darasa limejengwa vizuri, lina picha ya vipepeo, lina picha ya maua, nje kuna bembea na michezo. Unakwenda katika maliwato, yametengenezwa maliwato mazuri. Ina maana mtoto huyu toka akiwa na miaka 5 anaanza kujifunza usafi. Watu wanaweza wasilione hilo, lakini ni muhimu sana. Leo hii nenda katika vituo vya afya. Mimi nimepewa mkoa wa Mbeya, na nilikwenda katika siku ilikuwa ni siku ya ukungu mwingi sana na vumbi jingi sana kule Mbeya vijijini. Ghafla natokea kwenye kijiji cha Santilia. Nimefika kijiji cha Santilia, wana chumba cha upasuaji cha kisasa, lakini kwa nyinyi wengine hamwezi kuelewa. Nikakuta
vifaa vya tiba ya meno ya kisasa kabisa ambavyo unavikuta katika hospitali kubwa. Na walishangaa nilipofika, nikakaa nikalala. Wengine wetu tunajua vifaa vile vile vya tiba ya meno ndio unaviona katika nchi tulizokwenda kusoma na kuishi. Umeme, wale tuliosoma wakati mmoja development studies, tuliambiwa kabisa nyenzo kubwa ya maendeleo ni umeme. Lenin anasema hatuwezi kufanya maendeleo bila umeme. Umeme. Leo hii tumemaliza kupeleka umeme katika miji yetu na vijiji vyote zaidi ya 12,000. Tunazungumzia sasa kupeleka umeme kumalizia vitongoji ndani ya hii miaka 4.5. Kwa wenzetu wanazungumzia kwenye huu mkutano uliopita kupeleka umeme kwenye miji, sio vijiji, miji. Sisi miji tumemaliza, vijiji tumemaliza, tunakamilisha vitongoji, na imebadili hali ya maisha vijijini. Nalizungumza hilo kwa sababu mimi ni mbunge wa eneo la vijijini, na nimeona katika miaka hii 4.5 jinsi umeme ulivyosambaa. Umeboresha hali ya wanafunzi kujifunza shuleni kwa sababu sasa wana umeme. Imeboresha hali ya vituo vya afya na zahanati kwa sababu sasa wana umeme. Lakini imeongeza shughuli ndogo ndogo za vijana kwa sababu sasa wana umeme. Hayo hayana budi pia kuibuliwa na kuonekana katika vyombo vya habari. Lakini jingine ambalo limefanyika kabisa, na leo hii ndani ya muda mfupi watu wataliona la kawaida, nishati safi. Na mara nyingi tumekuwa tunaiangalia nishati safi, na kinara wa nishati safi ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio amelisimamia, na wote mmeona hata Addis Ababa viongozi wenzake hawakuamini hatua kubwa tuliyopiga. Nishati safi sio tu kuokoa mazingira yetu, lakini kutunza afya ya kina mama na watoto. Sitaki kuzungumzia idadi ya wanawake vizee kwa kuwa na macho mekundu kwa sababu ya moshi wa kuni na moshi unaotokana na kinyesi cha mifugo, lakini afya zao zilivyoathirika. Lakini pia imewakomboa kutumia muda mfupi jikoni. So, mambo haya ndio yanayokwenda kwenye development journalism, kama ambavyo kuna development economics, kuna law and development, rural sociology. Kwa hiyo waandishi wa habari pia ningetamani sana wawepo ambao watatabahari katika habari za vijijini. Kweli wakati wetu palikuwa na vipindi vya elimu ya watu wazima katika Radio Tanzania Dar es Salaam wakati huo, lakini pia katika magazeti. Na nakumbuka, na Tido utanisaidia, mwaka 71 wakati tunasherehekea miaka 10 ya uhuru, kwa mwaka mzima Radio Tanzania Dar es Salaam iliandaa kipindi cha mafunzo kwa watu wote saa 10 jioni Tanzania nzima kukaa kwenye redio, kilicho wakati wa furaha. Wakati wa furaha. Haya. Watu walijadili nchi yao, na mimi mpaka leo kale kitabu kale nimekatunza mpaka leo. Sasa lazima tutabahari katika ulimwengu wa leo uliojaa taarifa nyingi na mabadiliko ya haraka katika vyombo vya habari. Kutabahari kumekuwa na umuhimu mkubwa kwa waandishi wa habari, na hasa uandishi wa habari wa kina wa uchambuzi baada ya habari. Leo hii baada ya hii shughuli yetu kila mtu atajua nini kimetokea. Kwa muhimu ni nini? Ni uchambuzi baada ya habari yenyewe. Ama sivyo you'll be relevant. Utabaki kuwa relevant kama utakuwa na uchambuzi baada ya habari. Na ndio maana mtaona sasa katika runinga na vitu vingine uchambuzi baada ya habari ni muhimu. Na hamwezi kufanya uchambuzi baada ya habari kama husomi, hutafiti. Lazima uchambuzi wa habari uwe. Na nyakati zile Radio Tanzania Dar es Salaam matukio makubwa, alikuwa akianza kutoa uchambuzi David Wakati. Unajua kabisa huyu bwana amesoma. Na alikuwa na mbwembwe, anasoma, ananukuu hiki, anaeleza hiki. Kwa hiyo
ilikuwa tu sio uchambuzi wa hivi, ni uchambuzi wa kina. Na mimi ningetamani hivyo hivyo. Napokuwa na mkutano, unajadili hali ilivyo Kongo ya Mashariki, DRC ya Mashariki. Unamwona kabisa mwandishi wa habari huyu amejiandaa, amesoma, ametafiti. Kama wakati ile makala ya Eagle Eye. Unamwona mtu ametafiti. Sijui kama mnamfahamu Eagle Eye? Bwana Eagle Eye. Mheshimiwa Balozi, sasa sisi kuita Eagle Eye. Mheshimiwa Balozi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na uchambuzi wa kina baada ya habari. Sababu habari watu wanazo tayari. Sasa hivi tunaongea hapa, unaita ni streaming, lugha ya leo. Streaming inaitwa streaming. Mimi ni 47. Haya. Sasa ukimaliza hapa watu kwa lazima ubaki kuwa relevant. Kwa ndugu wanahabari na wageni waalikwa, waandishi wa habari waliobobea na kutoa habari katika eneo fulani hupata uelewa wa kina, hivyo wanaweza kuchambua masuala kwa umakini na kuripoti kwa usahihi. Kwa mfano, mwandishi wa habari za afya atakuwa na ufahamu mzuri wa istilahi ya nomenclature za kitabibu, sera za afya na mwelekeo wa sekta hiyo kuliko mwandishi wa jumla. Hii huongeza ubora wa habari na kufanya iwe na manufaa kwa jamii. Aidha, waandishi wa habari waliobobea na kutabahari hujenga uaminifu na kuwa vyanzo tegemezi vya habari, na moja tunalisahau, maarifa. Sisi lazima pia tuwe sosi ya maarifa. Katika dunia sasa yenye mabadiliko ya kasi ya teknolojia na mawasiliano, vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kutoa habari sahihi, za kina na zinazozingatia maslahi ya taifa na wananchi. Hivyo basi, bodi hii itakuwa ni chombo muhimu katika kuhakikisha kuwa taaluma ya uandishi wa habari inazingatia viwango vya juu vya ubora, ikiwa ni pamoja na kutoa ithibati kwa waandishi wa habari waliokidhi vigezo vya kitaaluma. Serikali inatambua kwamba sekta ya habari ni muhimili muhimu wa maendeleo ya nchi kwa kuwa inachangia katika kukuza demokrasia, uwazi na uwajibikaji. Kwa hiyo, kuwepo kwa bodi hii kutasaidia kuhakikisha kuwa tasnia ya habari inajengwa katika misingi thabiti ya maadili na weledi. Mheshimiwa Waziri, serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilifanya uteuzi wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, ikiwa ni hatua muhimu katika utekelezaji wa sheria ya huduma za habari sura namba 229 kama nilivyosema. Uteuzi wa bodi hii unaashiria dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa sekta ya habari inasimamiwa kwa misingi ya weledi, maadili na uwajibikaji ili kuimarisha mchango wa tasnia hii katika maendeleo ya nchi. Kwa heshima, naomba kuwataja wajumbe walioteuliwa katika bodi hii. Kwanza ni mzee wetu Tido Dastan Muhando ambaye ni mwenyekiti wa bodi. Wa pili ni Daktari Rose Ruben. Wa tatu ni Daktari Egbert Mkoko. Mheshimiwa Waziri anamtaja Kijerumani Ingribet. Wa tatu ni Bwana Mgaya Kingoba. Wa nne ni mkurugenzi wa idara ya habari, na kwa sasa tunaye kaimu mkurugenzi ndugu Rodney Tadeus. Na watano ni Bwana Ladislaus Komanya. Hao ndio wajumbe wa bodi ya ithibati. Vile vile, katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu ya bodi, wizara iliwahamisha watumishi 6 na kuunda sekretariat ya bodi ikiongozwa na kaimu mkurugenzi mkuu wakili msomi Patrick Kipangula, ambapo kwa sasa wanaendelea kutekeleza majukumu ya awali ya uanzishaji wa bodi. Patrick ndio huyu hapa. Ni mwanasheria, bahati nzuri tulikuwa naye idara ya habari. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya usajili. Patrick Kipangula ameshiriki katika maandalizi mpaka kusainiwa kwa sheria ya huduma za habari kuanzia mwanzo ya mwaka 2016. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ameshiriki kwenye maandalizi ya kanuni mwanzo mpaka mwisho.
ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye tasnia ya habari kwa muda mrefu. Kwa busara zikaonesha kwamba huyu akianzisha huyu bebi wetu mpya, bebi ataanza kwa afya njema, bebi atakuwa apotei nyumbani. Bado unaweza kumleta bebi afu ajue hata nyumbani kwake ni wapi. Huyu anafahamu historia nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza wajumbe wa bodi hii kwa kuteuliwa kushika jukumu hili muhimu. Ni matarajio yetu kwamba watatumia ujuzi na uzoefu wao kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanazingatia viwango bora vya kitaaluma, na kwa kufanya hivyo watachangia katika uboreshaji wa tasnia ya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzishwa kwa bodi hii kunakuja wakati ambapo tasnia ya habari inakabiliwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo kusambaa kwa habari zisizo sahihi kupitia mitandao ya kijamii na ongezeko la vyombo vya habari vinavyofanya kazi bila kuzingatia maadili ya kitaaluma. Kwa kuwepo kwa bodi hii, serikali inatarajia kuwa changamoto hizo zitapunguzwa kupitia mifumo madhubuti ya usimamizi na utoaji wa ithibati kwa waandishi wa habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kutenga eneo katika jengo lililopo mtaa wa Jamhuri jijini Dar es Salaam kwa ajili ya bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Jambo hili litapunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za bodi. Vile vile napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mchango wake mkubwa wa kutoa vifaa muhimu kwa ajili ya bodi hii. Mchango huu ni kielelezo cha ushirikiano mzuri kati ya taasisi za serikali katika kuhakikisha kuwa sekta ya habari inakuwa na mazingira bora ya kufanikisha majukumu yake, na kupitia vifaa hivi bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imefanikisha majukumu yake vizuri na itaweza kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi, hususan katika utoaji wa ithibati, usimamizi wa maadili ya kitaaluma ya habari na kuimarisha weledi kwa waandishi wa habari nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi hii itakuwa na jukumu la kutoa ithibati kwa waandishi wa habari waliokidhi vigezo vya kitaaluma, kusimamia maadili ya taaluma na kusaidia katika kukuza mazingira bora ya utendaji kazi katika sekta ya habari. Kwa kufanya hivyo, bodi itahakikisha kuwa taaluma ya habari inazingatia viwango bora vya kitaaluma, huku waandishi wa habari wakihimizwa kuandika kwa weledi na kwa kuzingatia ukweli, haki na maslahi ya umma. Kwa mujibu wa majukumu yake, bodi hii itasimamia utoaji wa ithibati kwa waandishi wa habari kama sehemu ya kuhakikisha kuwa taaluma hii inabakia kuwa yenye heshima na yenye kuaminika kwa jamii. Hatua hii inalenga kuweka utaratibu mzuri wa kuwatambua waandishi wa habari wenye sifa zinazostahili, hivyo kusaidia kupunguza changamoto ya upotoshaji wa habari na kuimarisha uwajibikaji katika sekta hii. Mheshimiwa Waziri, pia bodi hii itashirikiana na taasisi za mafunzo ya habari ili kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanapata elimu na mafunzo yanayokidhi viwango vya kitaaluma. Kwa njia hii, bodi itachangia katika kuimarisha weledi na utaalamu wa waandishi wa habari, jambo ambalo litaongeza ubora wa habari zinazoandikwa. Serikali inatarajia kuwa bodi hii itafanya kazi kwa weledi, uwazi na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya habari ili kufanikisha malengo yake. Waandishi wa habari wote wanahimizwa kushirikiana na bodi hii kwa kuhakikisha kuwa taaluma yao inaendelea kuboreshwa na kuheshimika ndani na nje ya nchi. Kwa kuwa bodi hii sasa inazinduliwa rasmi leo, ni matumaini yetu kuwa itaanza kazi mara moja kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyowekwa ili kutimiza majukumu yake ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hatujaja hapa tulikuwa tunazungumza vyuo vyetu, taasisi zetu, kwa utafiti ambao kabla sijapewa majukumu ya kusimamia katika ngazi ya ukatibu mkuu sekta ya habari, utafiti ambao tuliufanya, vyuo vyetu vinazalisha zaidi ya waandishi wa habari 500 kila mwaka. Kila mwaka wanazalishwa. Kwa hiyo waandishi wa habari wanahitaji kujengewa uwezo. Kusoma shuleni kitu kimoja, lakini huku kazini na kwenyewe kuna itifaki zake. Kwa hivyo chombo hiki tunategemea kitatusaidia, na waandishi wa habari hawa wengi, kwa sababu nafasi zilizopo kwenye vyombo vya habari mainstream, vile vyombo vya habari sio ni vite, maana ukiita rasmi kuna wengine watalalamika, nikisema vikubwa sio. Anyway, tukubaliane kwamba ni mainstream media, TV, radio, magazeti. Sio? Juzi nilikuwa na mkutano na waandishi wa habari pale Serena Hotel. Idadi ya vijana ambao wanatoka nje ya mainstream media ni kubwa. Nikawaambia vijana wangu, hebu fanyeni sensa viwango vyao vya elimu. 95% wana degree.
na chombo chake cha habari ni akaunti yake ya Instagram au Facebook ama Twitter, wako kule. Sasa haya yote tunayasema kweli yana dosari. Sasa ni jukumu la bodi hii, ni jukumu la Balile na wenzake kwenye TEF, ni jukumu la MCT na wengine wote tuhakikishe namna gani, kwa sababu dunia ndio imefika huko. Hatuwezi tukasema leo hawa watu wafukuze, tuwaondoe. Vyuo vinazalisha waandishi wa habari, wanakwenda wapi? Ukisikia evolutions ndio hizo. Mambo yanabadilika, ni lazima tuende nayo, na sisi tumepewa jukumu la kusimamia sekta. Ni lazima tushirikiane, serikali, sekta binafsi, wadau mbalimbali, wote tushirikiane. Cha muhimu, kazi iwe bora. Hatuanzishi bodi hizi ili kudhibiti watu wasije kuwa waandishi wa habari, ili kudhibiti uwepo wa vyombo vya habari. Tunaanzisha kwa ajili ya kusimamia weledi katika tasnia ya vyombo vya habari. Licha ya kwamba imechukua muda mrefu kufikia hapa tulipo, lakini hatimaye leo mwanzo wa kifo cha ukanjanja katika uandishi wa habari umetimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru wajumbe wenzangu wa bodi walioteuliwa pamoja nami, na nina imani kuwa kwa kushirikiana kwa karibu, kwa hekima, maarifa na uadilifu, tutahakikisha kuwa tunatimiza majukumu yetu kwa manufaa ya waandishi wa habari na sekta ya habari kwa ujumla. Kila mmoja wetu amepewa nafasi hii kwa sababu ya mchango wake katika taaluma ya habari, na hivyo basi tukifanya kazi kwa umoja na mshikamano, tunaweza bila shaka kuleta mabadiliko chanya katika sekta hii muhimu, hasa kwenye maeneo makuu muhimu ya maudhui, uchumi, elimu, weledi na maslahi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote nchini kwa kazi kubwa wanayoifanya. Taaluma ya uandishi wa habari ni msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile, na bila habari sahihi, maendeleo endelevu hayawezi kufikiwa. Hivyo basi, tunatambua juhudi zenu na tunaahidi kufanya kazi kwa karibu na ninyi ili kuhakikisha kuwa tasnia inakuwa kwa misingi bora inayolinda uhuru wa vyombo vya habari, huku kuzingatia uwajibikaji na maadili ya kitaaluma. Na kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, ni lazima nikiri ya kwamba tayari kumekuwepo na dalili za waziwazi za kuporomoka kwa kiwango cha uandishi wa habari nchini ukilinganisha na miaka nyuma. Siku hizi ni adimu kuona au kusikia kwenye media zetu habari nzito za kiuchunguzi kama ulivyosema, habari makini za kiutafiti, pia umeligusia hili, habari kubwa za kiubunifu, na hata habari za kubainisha tu mazuri na mabaya. Badala yake tunachokisikia au kukisoma kwenye magazeti yetu, kusikia kwenye redio zetu, TV zetu na hata mitandaoni ni mambo yale yale ya siku zote yanayorudiwa hapo hapo, kiasi ambacho saa nyingine kinaisha hivi. Pamoja na hali hiyo yote, shukrani zangu bado ziwaendee wadau mbalimbali wa sekta ya habari, taasisi za vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali, vyuo vya waandishi wa habari na wadau wa maendeleo ambao wamekuwa wakishirikiana kwa karibu katika kukuza na kulinda uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania. Tunategemea ushirikiano wenu katika kuhakikisha bodi hii inatekeleza majukumu yake kwa mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa uzinduzi wa bodi hii ni hatua muhimu sana katika sekta ya habari nchini. Hii ni fursa ya kuhakikisha kuwa waandishi habari wanapata ithibati rasmi ambayo itaongeza hadhi ya taaluma na kuimarisha uwajibikaji miongoni mwa waandishi wa habari. Katika kutekeleza majukumu yetu, tutahakikisha kuwa tunazingatia sheria na miongozo iliyopo, huku tukifanyia kazi changamoto zilizopo hapo juu ambazo umezieleza pia mwenyewe, na ambazo waandishi wa habari watakuwa wanatakiwa kufanya kazi kwa kuziboresha
na kufikia vile vile ikiwezekana kwa binafsi kuboresha mazingira yao binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hotuba yako umetoa maelekezo ambayo sisi wanabodi kwa kushirikiana na wadau tunapaswa kutekeleza. Naomba nikuhakikishie kuwa maelekezo hayo uliotupatia tutatekeleza kwa moyo wa uzalendo, uadilifu na ufanisi wa hali ya juu. Hili litawezekana pia kwa ushirikiano tutakaopata kutoka kwa wadau wa sekta wa habari wenyewe, kwani utafiti mdogo tu uliofanywa umebainisha kwamba vyombo vingi vya habari nchini Tanzania hivi sasa vinajiendesha hasa kwa kujikita katika maudhui zinazojulikana kama maudhui salama, kama vile vipindi, makala, machapisho marefu ya vipindi vya muda mrefu vya michezo, hasa mpira wa miguu, pamoja na maudhui ya starehe na burudani, na hasa muziki, na maudhui ambayo kwa kweli wakati mwingine ni ya utani, porojo, soga, gumzo na vichekesho. Kwa ujumla, hizi ni maudhui dhaifu na za kawaida sana, na ambazo kama ulivyozielezea huko awali, kwa kweli matokeo yake yanakuwa si matokeo yenye nguvu ya kusema kwamba yanaweza kusaidia maendeleo rasmi ya taifa. Hali hii imesababisha miongoni mwa mambo mengine kupoteza kwa mvuto kwa wasikilizaji na wasomaji, na hivyo kushuka kwa mapato katika baadhi ya vyombo vya habari. Na pia hali hii kwa muda mrefu hivi sasa imehalalisha kutolewa kwa zawadi na kupokewa kwa kile ambacho wengi wanakizungumza kama brown envelopes. Hili limekuwa ni tatizo kubwa nchini na sisi tunategemea kupambana nalo, na pia pamoja na kushindwa kutekeleza kisahihi wajibu wetu sahihi kwa jamii kama mhimili wa 4 usio rasmi kwenye mfumo wa utawala wa kidemokrasia.